Jemo. Jemo. Unajifanya unisikia ama ni nini? Yani ni nini sahi usiku? Yani always kai if you feel sijalala. Ati ujalala sinu umeamua usilale. Kwani shida iko wapi? Yeboa amka mtoto anataka kitu tamu. Ati kitu tamu? Sikuna sukari nitakutengenezea chocolate hata machai ukunywe. Si unajua nikisema kitu tamu namaanisha lollipop. Ati lollipop? Na si lollipop yoyote, banana. Lollipop saa sita usiku. Nitatoa wapi na curfew saa sita. Seriously. Sasa mtoto anajua curfew ni nini? Mtoto anajua curfew ni nini? Ama ebu mwambie, mwambie curfew ni nini? Kababa, mwambie curfew ni nini? Hey babe, mazee babe, sometimes mazee pia unakuwa inconsiderate sana. Basi wacha ni kuambie. Sahi ni saa ngapi? Aya, basi wacha tukae hivyo. Wacha basi mtoto akuchukie. Sivyo ndo nataka? Ujua nakusikia. Na ukicheza jemu wacha ni kuambie, uu mtoto sita mwita jina yako. Endelea kunitreat hivyo venye unanitreat. Utamwita nini? Lollipop? Hey, vitu zingine tu yani na unatuni common sense pia. Uwezi niambia tu hii mimba imefanya pia ni kama umefia tu. Wacha niende hiyo lollipop. Tuseme kama utaki kwa, usifanya ni nyongwe hapa juu ya roho yako chafu. Tulia kutoka. Fande hapa ndio kwangu. Eh? Yes. Nikiwaambia ni bibi amenituma si ati mimi nataka kutembea huko nje. Na wapi huo bibi yako? Babe. Kopi lollipop yangu na kuhudisha lollipop alafu nakuja na wageni. Sasa wageni wagani sioni makaroa amenibamba saa hii. Mnamshika kwa nini? Anavunja zeria ya gavyu. Sasa hata nyinyi mtabishana na kababa. Yes, tumeona wasimu wengi. Sasa nakuletea hapo onge na makarao at least waniache sasa tena ushaanza kuharibu. Kwa wapi lollipop? Lollipop sina, si nimeshikwa tu hapa venye nimetoka nje nikashikwa. Au uko umenunua? Ayeyeyeyeya. Jiga huu jamaa, zizi duende. Ofisa lakini simunisamee tu. Hapana, hapana. Twende na hii msee hata tu nibaki tu. Hata tumeshika msee si mtoto. Atakuja huko police station. Tafuta ingine. Kidogo. Ikamocho. Sama tu kweli ni kababa sioni venye ataitikia kuja kesho kuona police station. Ndio hii breakfast yako. Yani manipatia kiselekta nikapigia huko ndani. Mtoto. Naona umefuga kizirani kwa nyumba. Hii maneno usipopanga. Yeah. Unapangwa my friend. Sasa hii zimushike. Mbagi na hiyo selector, alafu sasa mnizindikishe pale kwa cliff. Upige bia moja bana niondokee bana hii ndio bana. Selector. The difference is in the taste.